ninataka niwaambie ukweli kwamba ibara ya 147 kwenye mabano moja inasema ni marufuku. Katiba inasema ni marufuku. Ni marufuku kwa taasisi au mtu au kikundi au mtu yoyote kuunda kikundi cha jeshi isipokuwa serikali peke yake. Sasa kama mnajua CHADEMA ina vikundi vya ulinzi au kwa lugha nyingine mnaita majeshi, ina vikundi vya vijana, sikatai, najua kabisa vyama vyote vya siasa Tanzania vimevunja hiyo sheria, vimevunja katiba kuwa na vikundi vya kijeshi ambavyo sio halali, ambavyo hivyo vikundi vya kijeshi au vikundi vya walinzi wanakuwa na mabodyguard na kila kitu. Wameshavunja sheria, wameshavunja katiba. Mmevunja katiba ibara ya 147 mabano moja. Someni pale, nasema ni marufuku. Sasa mheshimiwa makamu mwenyekiti, wewe Lisu ni mwana sheria, katiba ikisema ni marufuku, alafu nyie mmeunda vikundi hivyo na mnafanya navyo ndani ya chama, mnavitumia ndani ya chama, inakuwaje mnapata wapi uhalali wa maandamano? Hata kama maandamano ni haki ya kikatiba, maandamano ni haki kisheria, ni haki kwa katiba. Katiba hiyo hiyo inaruhusu maandamano ambayo inasema ni haki ya kuandamana. Katiba hiyo hiyo inasema ni marufuku kuwa na kikundi cha ulinzi au kuwa na kikundi cha kijeshi. Sasa kama mmevunja katiba hiyo kwa kuwa na kikundi hicho, mnakosa uhalali wa kutii kifungu cha maandamano, kwamba eti kwa sababu kinawapa uhalali wa kuandamana, sasa tayari mmeshakuwa ni watu, mmeshavunja katiba. Sasa naomba hili mliangalie. Kwa hiyo hamna uhalali wowote wa maandamano kesho kwa sababu tayari mmeshavunja katiba. Narudia, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambacho kimetangaza maandamano kesho tarehe 23, tayari wanakosa uhalali wa maandamano hata kama katiba inawaruhusu, kwa sababu katiba iliyosema ni haki kwa maandamano, ni haki kuandamana, katiba hiyo hiyo ndio inayosema ni marufuku kwa chama, kwa kikundi chochote kuunda jeshi au kuunda kikundi cha ulinzi. Sasa tayari CHADEMA mmeshavunja katiba ibara ya 147 mabano moja, mmeshavunja katiba. Mnapoteza uhalali wa kufanya maandamano kesho tarehe 23. Sasa nitawashangaa sana vyombo vya usalama, nitashangaa sana waziri wa mambo ya ndani, nitakushangaa sana mheshimiwa Masauni, na kuheshimu na kupenda sana, nitakushangaa sana, nitalishangaa jeshi la polisi, nitaishangaa nchi yangu, nitamshangaa mheshimiwa rais, nitashangaa vyombo vya usalama kuruhusu maandamano ya watu ambao tayari katiba inawaruhusu kufanya maandamano, lakini katiba hiyo hiyo wameshaivunja, maana inawapiga marufuku kuunda kikundi chochote cha ulinzi wala cha usalama. Hayo ndio maoni yangu kwa siku ya leo. Kwa hiyo ningewaomba wananchi wote na Watanzania wote, hakuna sababu ya kwenda kuandamana. Tusubiri tukae, kama kuna mambo ambayo tunahitaji kuyafahamu, kama kuna mambo ambayo tunahitaji yapatiwe majibu, tusubiri kama alivyosema mheshimiwa rais kwamba vyombo vya usalama vimletee taarifa. Na si tusubiri hivyo, tutulie, kwa sababu amani ya nchi tulionayo ni bora kuliko fedha na dhahabu na kitu chochote. Amani hii tukiipoteza hatutaipata tena. Nimejaribu kuongea kwa muda mrefu sana masuala ya amani. Viongozi wa dini nimewaambia tusichanganye dini na siasa. Nimewaongea mambo mengi, lakini naona hakuna anayenisikia, na kinyume chake mnanitukana na kuniita chawa. Lakini leo nimewaletea kipengele hicho cha katiba cha ibara ya 147 mabano moja, kwamba kimepiga marufuku kuunda vikundi vya ulinzi. Na nyie mmeunda vikundi vya ulinzi, mna mabodyguard, yani mna maaskari wa kuwalinda. Sasa katiba imepiga marufuku.
Kwa hiyo ondoeni hiyo vikundi. Viondoeni vikundi vyote. Alafu tubaki wote tunategemea ulinzi wa serikali.